Uncle Osumani, lile swala la kusema sijui unachelewa kula, unachelewa kulala, ufuliwi nguo, kuanzia leo litakuwa limeisha. Kwa sababu hapo ninavyokuambia muda huu shemeji yako yuko njiani anakuja. Masuala sio kupikiwa mayai, sio chapati samaki, badia nini, vyote atakuja kumaliza yeye. Mtajie na ile CV moja hapo ya shemeji yake ambaye akija ajue. Shemeji yako anapika samaki, yani kichwa kimeiva mkio unapapatika hivi. Mbaya kwenye vitu hivyo. Kwa hiyo kwenye masuala ya maaku uliondoa shaka. Akija hapa ndio tutatisha in the building. Hizo sifa kaniambia. Sio kama mimi nimeshuhudia. Usiwe mnafu. Mimi nasema kweli. Kwa nini niseme uongo? Hizo sifa mimi mwenyewe nimehadisiwa kama alivyokuhadisia wewe hapa. Kwa hiyo mimi nimekupa baadhi ya vigezo na sifa za shemeji yako. Sikilize sasa, sikilize mimi kontawa yani. Mwenye nyumba. Lile swala kusema sijui mimi nimechoka kuvua sijui nini limeisha. Anafua 24/7, anapika 24/7. Cha kwanza pia sio mbivu. Alafu mwili wake yani. Unajua mimi kasti zangu zile. Kasti zangu za kijanja fulani hivi. Ango kwa misifa kama muhaya. Ha? Uona jua sifa? Hizo sio sifa. Nikikwambia mfano wake, shemeji yako. Nikiangalia picha yake nakuja nakataa kajala huyu hapa. Kwa sababu ya nini nakwambia kajala huyu hapa? Kuanzia kala, yani kala wamepishana kidogo. Lakini ukimwangalia vizuri the way alivyo yani ile namba 8. Kajala ni sawa sawa, mtu kajala umpige paste afu umpe jina huyu aitwe Kujulo. Mimi sikoseagi mjomba vitu hivyo. Sekta zangu hizo. Sikoseagi, muulize kakaako atakwambia mimi vitu vyangu. Kweli yangu, maana ndugu yako kwa uongo, ajambo. Mimi na wewe letu hili moja. Mimi sifahamu, wewe mwenyewe ufahamu. Yetu macho tu. Mazali umeahidiwa masotojo nini akija maana everything vinakuwa poa, shukuru Mungu. Wewe usijaji kabla hujaona utakosa vingi. Wewe ndio kwa uwe mpole, tusubirie tuone nuru ikija hapa, mambo yatakuwa fresh. Au unaniambiaje ndugu yangu? Kwa hiyo ndugu yangu nayo unanisaliti, si ndio? Umeungana na anko wako Osumani, si ndio? Sasa mimi ninachokifanya akija na wanyoosha. Mtakuwa muongei humu, tutanuniana. Oh, pacha sasa hivi ana pini, nakwambiaje tutanuniana na mimi nawakomesha. Nisikilize mimi kwa sababu shemeji yenu akija, misotojo nini vyote vyake vile. Kwanza alivyokuwa mzuri, aibu naona mimi. Kwanza ncheke mimi. Brother utakuwa unanuna. Dogo Osumani utakuwa unanuna. Mimi nipo hapa. Shauri zenu, nyinyi leteni habari za midomo midomo, sijui sijui nini mnanipiga majungu vya chini chini, dawa yenu mimi nawanyoosha kwa sababu mimi ni mwakamatia pini. Si unajua mimi sitakagi modo, mimi natakaga shepu za kina kajala zile, ukitoka sana ukija hivi amisamubeto. Nitachokifanya mimi nawashangaza tu watu. Vipi vipi afu naambia yando mimi huyo. Haa, utatunyosha uongo. Haya bwana, anko na wewe kazana. We nini na wewe ni kazane nini? Umemwona anko wako kajiongeza hapo, mishale yote unanitupia mimi. Sawa, utaona. Ila mimi siku nikisema nianzishe vagi langu, nyinyi na anko wako hapo mtatafutana. Naleta malichuya, unaleta hapa onge moja la pisi. Afu nitaanza kuuliza huyu mwanamke au malaika. Afu na wewe nitamwambia hakuna kumpikia, hakuna kufua mtu. Afu utaona sasa. Kama mimi si nilisheti au akishei. Wewe unaifanya leo unanigeuka mimi. Wewe kunisaliti mimi. Wewe mimi na yeye sile tu moja, utaona anko. Huu mchezo unahitaji hasira. Mbona ushatoka mchezoni? Eh? Vitu vidogo tu nimwambia kwamba shemeji yenu anakuja mnajamba jamba popopopo. Vitu hivyo vinahitaji hasira, shekhe, calm down. Kinachotaka wewe kubaliane na matokeo kwamba mnyamwezi kashawazidi keti. Sawa dogo. Mnatakiwa mtulie. Shemeji yenu anakuja. Hapa yenyewe nimefikiria duka pale kwa mangi tunadaiwa. Kitu ninachotaka nifanye nilipe deni. Ili mradi shemeji yenu akija sio anaenda dukani anaambia kuna deni, mambo aibu mimi sitaki. Kama kuna mtu mwingine anajua ana deni akalipe. Kwa hiyo bwana nakupa hela Osumani. Unatakiwa uende pale kwa mangi umlipe. Sawa? Umwambie hii bwana yanko pacha atakuwa ashaelewa. Wewe nikampe mangi yote. Nenda fast, fanya haraka. Ukiambiwa fanya. Oya babu. Kuambia hiyo pisi ikoje? Brother. Eh. Aibu naona mimi. Kwani mtoto mzuri hata mimi mwenyewe mbaya. Usiniambie bwana wewe. Hizi nini? Nini? Una balaa hii. Na balaa nini? Nishakwambia mwenzako sasa hivi gari limewaka. Kweli, una upepo. Gari limewaka. Ni hapana wasa upya. Umepita njia gani? Umepita njia gani umeupata huo upepo? Pata nyuki utoke manundu. Sio upate asali. Mi yangu utoke manundu. Haya bwana. Wewe unachotakiwa kuwa mpole, kubali nimekuzidi, calm down. Okay, mimi nisha calm down ila tukubaliane kimoja. Nguo zangu sifui atanifulia. Si shemeji?
Shemeji akija na mimi free boat slope. Eh, utaka ustaki. Na wewe shemeji akija tani. Hayo mambo mengine sasa. Nini sasa? Sia mali. Kusikiza niambie nina haraka. He, kumbe na nyie vibonge mnalingaga. He, nisiringe kwa nini? Kwa uzuri wote nilionao. Mtoto black beauty, jichubui, mtoto jicho, baby face kama yote. Anakuambia wewe mzee kudanganya shoga yangu. Kwanza mtoto unikome kabisa, hunijui sikujui vitu vingine kama vichawi. Yaani unamsimamisha tu mtu barabani umjui mtambue anaweza kumharibia siku yake. Hivi unajielewa? Ilo kibonge nyanya. Tipwa tipwa. Basi ndio hivyo ilivyokuwa. Bibi wangu jamani wao. Jamani, na siku nyingi. Nzuri. Unajua nilikuwa nakusubiria nasema wewe leo afiki. Na bibi nimekumisi. Hii jamaa. Nye. Amuoni kama barabarani hapa. Yaani mnajiachia, mnajiachia, mnanitia aibu mimi mbele za watu. Alafu na wewe, huyu ndio shemeji mwenyewe. Ndio shemeji mwenyewe. Makubwa. Unajua kitu unavadisiwa unaweza ukaambiwa ni kitu fulani cha dunia hivi. Eh, shemeji karibu. Ka. Natumani Osumani angekuepo hapa maana zile mbwembwe zote tulikuwa tunafanyiwa. Oh, shemeji yenu anakuja, shemeji yenu sio nini? Hatimaye nimekuona. Ka. Osumani. Wewe Osumani wewe. Hii jamani jamani kistaajabu ya Musa utaona Firauni. Shemeji karibu kwenye familia yetu. Ila wote mbamba sisi. Sijui uneno umeutolea wapi. Labda ukija utaokoa, utaokoa familia. Utakuwa tunapata watu vibonge. Bibi yake kibonge. Babu yake kibonge. Karibu kwenye familia yetu ya mbamba. Baby, unaona ndugu zako wananiambia sasa. Usimwambie ndugu zako ana upendo, unaona anavyonifanyia sasa. Una upendo na upendo, unaona alivyo sasa. Ah. Mona, mona, nyinyi mnataka kuniharibia familia yangu. Pacha, si tuliongea vizuri mbona unataka kuniharibia? Wewe na Osumani nilijua tu kama mlipanga kunifanyia hivi. Baby wangu usikiliza. Achana na wale roho mbaya wanatuonea wivu. Sisi tulivyo kama Beyonce na Jose na nani? Beyonce. Nibusu kwanza. Wivu, wivu. Arere, arere. Mchumu. Huo wivu. Na cha kuambia kwamba sisi hatuachani na hatungoki ngo. Mnatuona tumeendana roho inawatoka, mate yanawatoka. Wewe unadhani kumpata mwanamke kama huyu nilivyowaambia unadhani masiara? Huyu ukimwona yupo super, yupo heko. Hizo zote roho mbaya. Na umetaka umwite mdomo nani ankwako Osumani hayupo. Angetaka kuniua nipe marani. Huyu ndio mnamtegemea wapikie chakula. Huyu ndio mnategemea wafulie. Nyi mna roho gani nyie? Mnashindwa hata kunibeba beba mnataka baby. Sikiliza, achana nao. Hawa tunatakiwa tuwaoneshe mapenzi hadi wachukie. Waone kwanza sura zao nyeusi. Eti. Hapo unajua nini? Ndugu yangu mimi namjua. Ukiona vile anaanza kuona wivu. Kwanza leo nataka tukaenda kuoga unibebe mgongoni. Kama vile unanipenda mimi. Unanitaka pia. Unaniamini. Na umeniridhia. Watasubiri sana. Hivi nyinyi hamjajiona kama nyinyi ni asi na chanya, kusi na kasi, kushoto na kulia. Hivi hamjaona? Mmechaguana chaguana tu, yani tafikiri mmepewa mtumba yani. Kwamba bwana, nyinyi nendeni mkadeti duniani. Amuoni kama mko tofauti? Jamani, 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 ndugu yangu umejua kunitia aibu. Kweli, nataka shemeji. Lakini huyu kama tukilala kwenye kitanda chetu, atatuharibia huyu. Eh? Hata nyumba inaungua kweli, unaweza kumbeba huyu kweli kumsaidia? Eh? Uniokoe mimi, umuokoe Osumani. Bado tena umuokoe na yeye. Unajua kilo ngapi huyu? Si mtoto wa kifaru huyu, mtoto wa tembo. Jamani, jamani, jamani. Tanapa nyinyi mko wapi Tanapa? Mimi sipendi ujue ndugu yangu, unanitia aibu.
Mimi kweli mimi nataka shemeji yangu akashiriki at least hata Miss Tanzania, hata kama akikosa Miss Tanzania at least apate hata Miss University. Kweli kwa staili hii tutatoboa kweli? Ah jamani. Kwa staili hii hatuwezi kutoboa. Anko si mtoto wa tembo huyu kabisa. Usiseme tembo, sema elephant. Ukisema tembo unatafuta ugomvi na Harmonize na Tanapo ataingilia. Inatakiwa useme elephant kizungu, unanielewa? Alafu hii ni cup of the year. Sisi tusijaji, sisi tutaongea baadaye kwenye kamati yetu. Au unaniviaje yangu? Turudishe kwenye kapo bora. Turudi kwao. Vipi mwalimu Kashasha, unasemaje? Lakini kweli. Mimi mwenyewe najishangaa tu nimetokea eti nimempenda. From nowhere nimempenda, eti nimejikuta tu nimemtongoza. Atakuwa kaniroga. Maana sinajihisi, sijisikii, sijielewi. Tengeni nilivyoanza kuwa naye kwanza sipati pesa. Tengeni nilivyokuwa naye naona pia sipendezi. Tengeni nilivyokuwa naye najiona pia nimekuwa. Ndiyo. Baby, nimeanza kuona tangia muda hapa unaanza kujingatangata hapa uelewi. Na unaanza kuwafuata ndugu zako. Wewe muongo wewe. Wewe uko unaniambia mimi unanipenda wewe. Sikupendi. Na kwanza hivi mimi na wewe tunaachana. Yaani hapa ndio mwisho. Sikutaki muangalie sio ndio. Basi kutaka. Na usinitumie message yako sio unaomba. Nani anakutumia message? Nani anakutumia message? Sitaki. Yaani mimi nikutumie wewe. Nenda. Kwenda zako. Utaona. Wewe mimi ni some boy. Wewe mzuri, ulitaka tu kunichezea tu. Wewe nenda tu sawa. Sidanganyiki. Nyie ndo mmenifanyia mpaka nimegombana na mtu wangu. Nyinyi hapo ndo sababu. Nani mimi? Aka, labda nko wako. Usikia wapi? Aka.